Sasa hii Komoni ndio amekuwa Red Cross. Yeye ndiye anasaidia watu. Tuko na governor wetu. Eriko Mundi amechukua majukumu ya governor. Lakini sijesema anayafanya governor pia anafanya mambo yake. Tunampenda Sakaja, but Eriko Mundi anafanya vitu vikubwa sana ndugu yangu. Hata kuna vitu vingine hatutaji kuelezea. Watu wanaona kama huyu jamaa ameenda crazy, but wewe unaona ameenda crazy. Wewe unaweza fanya hivyo. Unaweza toka kwenda kuokoa watu, wapeleke kwa injikavu, anaenda nyumba baada ya nyumba anatoa watu juu ya mabati, anawapeleka, anaweka mali sawa, anasaidia watu. Mambo vipi? Mambo fresh, Mungu anasaidia. Mm-hmm. Alhamdulillah. Mm-hmm. Na kwaje? Safi buda, tunapumua vizuri. Fresh? Mm-hmm. Yeah. So, mashful. Yeah. Mambo yamekuwa kitokea mengi sana hapa siku mbili tatu hizi zimepita. Wacha kwanza tuanze na issue kubwa ambayo pia imekuwa iki ring sana dunia mzima. Uh-huh. Issue ya mafuriko si Kenya peke yake. Mm-hmm. Pia I think worldwide ni kitu ambacho pia imekuwa iki happen. Hebu tuambie what's your take on that kuhusu issue ya mafuriko Kenya na vile gavai ina try kuhandle. Okay, issue ya mafuriko ni kitu ambacho ni kimeacha wengine na machozi, kimeacha familia nyingine sahi kipata tabu ikitaabika kwa sababu wamepoteza watu wa maana katika familia zao. So ni issue ambayo inajaribu kutuambia tujaribu kutengeneza njia za maji zitakapopita. Unajua maji lazima tuelekeze venye maji inafanya nini inapita. Lakini watu wasifanye nini? Watu wasijenge nyumba kwenye maji inapaswa kupita. Mwanzo sasa hivi unaweza pata wanakuambia hii sehemu ni ya maji but unapata mtu yeye hataki ku reason that anajenga hapo hapo. So na mwisho unapata inawa cost. Lakini tukiweka pipes za maji ziwe sawa za kupitisha maji vizuri, ziwe yani hizo pipes zinaangaliwa ziko safi. Which means tutakuwa na mafuriko yatakuwa madogo na itakuwa ni sehemu moja moja mbili tatu. Ukienda sehemu za huku chini unapata barabara ni nzuri. Lakini hapana mwelekeo ya maji inavyotembea. Sijui kama umenipata. So inahitajika hizo njia za maji zitengenezwe kama hapa street. Unaona? Barabara ziko sawa lakini maji hayana mwelekeo. Yajui yaende wapi. Lakini tukitengeneza underground nini zile tunnel za kutupa maji, maji inaelekea sehemu moja na tunaambia wananchi hii sehemu hamstahili kujenga, ni sehemu ya maji kupita. Asa Kibera kule, watu wengi wameumia sana. Nyumba mingi zimezama, watu wamepoteza vitu, wengine wamepoteza familia, magari zimeanguka. Alafu mtu anaona tu maji imejaa pale. Hawezi akapita na gari, lakini yeye anataka kuepita. Namuona maji paka inahangaisha train, roli inaanguka. Sijui kama unanipata. So ni kitu ambacho lazima watu wafanye nini, waviangalie kitu kama hiyo. Waona tu maji yamejaa. Lazima utafuta another solution, watu wasitopishwe wasipite. Na wale watu ambao wamejenga sehemu ambayo maji inapita waondolewe yale tunnel zijengwe hiyo sehemu, unajua maji yanakuonyeshanga sehemu ambayo inafaa yapite. So sasa hii ndio wakati ambapo government ya Nairobi na si peke yake Nairobi, kote kwenye mafuriko yamekuwa, waangalie wajue haya maji yanapaswa kupita hapa. Tunahitaji tutengeneze tunnel ambazo zitafanya nini, zitapitisha haya maji. Na hizo tunnel ziko zinaangaliwa uchafu wote, kama tunnel imeblokiwa kukuwa na watu ambao wanasafisha zile tunnel, maji inaenda sehemu moja. Hata kama kutakuwa na mafuriko lakini yatakuwa madogo kwa sababu maji yamepata njia za ya kupenya. Sijui kama unanipata ndugu yangu. Ni kitu ambacho kitatusaidia sisi, ni kitu ambacho kitazuilia. Sasa hii naona wengi sana na bado kuna maji bado yanaendelea kupita kwa sababu ukienda sehemu zingine unapata maji yamesimama na watu wanashindwa wapite vipi, kama saidi za wapi huku Madhari, maji yamesimama. Why? Kwa sababu maji hayana mwelekeo ya juu yaende wapi. So yanasimama yanafunika kila kitu. Lakini maji ikipata njia ambayo yanastahili kuenda, unaonanga tu in a few minutes wakati mvua inamaliza kunyesha, 1 hour 30 minutes maji yameisha kila mahali kweupe kama panodo ndugu yangu. Sijui kama unaipata. So ni kitu ambacho tunataka kutujaribu, wajaribu wakiangalie sana na watengeneze njia za maji sikuwe sawa. Sasa ni kukatize kidogo. Kwa hiyo issue ya mafuriko drainage. Umesema kuwa watu wanajenga nyumba mahali penye ni njia za maji. Yeah. So wakulaumiwa nani? Ni the government ambao wanapeana approval ya nyumba kujengwa mahali ambapo ni njia ya maji, ama issue ni investors wenyewe ambao ni vichwa ngumu? So shida ya kwanza wote wana makosa kwa sababu one thing government ikikukataza usijenge hapa na kwa njia ya maji uwezi pewa notice ya kujenga pale. That's one thing. The second thing
inahitajika. Kama unajua umejenga hapa na njia ni ya maji, umeambiwa ni ya maji, inabidi uavoid, upe maji njia yake ya kupita, alafu government nao inabidi watengeneze zile tunnel. Ndio nakwambia government wakitengeneza zile tunnel, wajue ni njia ya maji kupita. Hakuna mtu mwenye atakuja abomoe ile tunnel, afanya nini? Ajenge hapo. Sijui kama unanipata. Lakini umesema hii ni njia ya maji kama hapa. Angalia penye panakaa. Haujui maji yanapita wapi. Wewe naambia mtu anaweza jenga paka hapa mwisho. Kwa sababu ana ruhusa ya kujenga, kwa sababu angalia barabara inavokaa. Hapana mwelekeo wa maji kuenda. Yeah, lakini tukiwa nayo, alafu akwambie hii ukijenga ufika hapo unajua umefikia tunnel. Hiyo ni makosa. So inabidi unakaa kwa line yako. So naona hiyo chote ndio kitu ambacho kitasaidia watu wa nini wasijenge kwa njia ya maji na ita avoid. So unapata madhara kule watu wamejenga tu, watu wamejenga tu mwanangu. Ukienda kule watu wamejenga tu, nyumba zimebanana banana, zingine ziko huko. Yaani nyumba zimejengwa tu, sijui kama unanipata. Hapana mwelekeo wa maji. Sasa mvua ikinyesha maji naye anatulia kwa sababu mjaonyesha jinsi anavyofaa kwenda. Yeah. Kata kando na kwa slums kule, nimeona kuna estates pia kama Ruaka, Banana, kuna estates ambapo pia bado kuna mafuriko ya athiri maji ya songi. Ndio nimekuambia sasa ya estate, watu ambao wanajenga estate hawapei maji mwelekeo. Unapata estate moja imejengwa hapa kuna mlima, na pale kwa mlima barabara ndio ni nzuri. Hatulaumi barabara, tunalaumu zile tunnel zingejengwa. Unajua unajenga estate unapeana jinsi ya maji yatapokuwa kwenda, maji yanaenda sehemu fulani. Tukienda kule kwa estate paka saizi bado maji yako yamejaa barabarani, hujui upitie wapi, hujui uende wapi, maji yamejaa mpaka kwa mlango wa mtu. Lakini wakijenga wapei maji mwelekeo, mimi sioni kama kutakuwa na mambo mengi kama maji atakuwa yanajia but in a few minutes. Kwa sababu tunnel line sometimes huwa zinajaza maji. So in a few minutes wakati hizo tunnel zimerudisha hiyo maji, maji yanaenda kwa kasi, maji yanakauka, barabara zinakuwa wazi zinapita. Na watu wanaendelea na maisha. So watu ambao wanajenga zile estate, jukuna kuanga na watu ambao wale wa Maril sijui whatever estate. Kwa proof plan kwanza. Kwa proof plan. First ni plan ya maji. Exactly. Second plan ya barabara. True. Kukiwa na barabara na kukua na njia ya maji, kukosa kukosa watu wataishi kwa amani na kutakuwa na kelele na utaona hii nini, watu in peace, maji yamejaa in a few minutes, maji yanaisha na maisha yanaendelea mbele. Yeah. Okay, na hapa juzi kulikuwa na issue kubwa sana ambapo kulikuwa na criticism nyingi sana kwa governor wetu Sakaja. Alikuwa amekuwa criticized kuwa Nairobi imemshinda sijui nini. Eric Omondi pia pale akafanya video kidogo kidogo ikadropiwa, ni kama kumekuwa na kaishu kiasi. Watu wanasema governor hii nani imemshinda, hii county imemshinda. Hata unaangalia kama juzi Eric Omondi alikuwa ameenda kwa ground na boti yake akisema ana try ku rescue wase. Watu waliona kama ilikuwa ni drama tu ambayo ilikuwa haina mwelekeo. Lakini hebu tuambie. One thing you should know, Eric Omondi ni mtu ambaye ni mkubwa sana. Eric Omondi ameperform kwenye matamasha kubwa East Central Africa. Eric Omondi is a big influencer. Na ukiwa ukijua Eric Omondi akona mtoto mdogo kwa nyumba, mtoto bado hajaanza kutambaa, mtoto bado hajaanza kuita baba. Ni wakati mtoto anahitaji babake, lakini usiku Eric Omondi anavukisha watu na boat. Eric Omondi anafanya kitu kikubwa sana ambacho ni kitu hata kwa kawaida mtu wa kawaida isifanye hivyo. Hatujaona politician yote amefanya kitu kama hiyo. Hatujaona politician yote ametoa boat isaidie watu. Watu wako juu ya mabati. Watu wamelala juu za mabati. Eric Omondi ananua boat, anaenda kuwaokoa, awapeleke sehemu ya nchi kavu. Pale ambapo wanaweza tulia, pale ambapo wanaweza kuwa comfortable. So Eric Omondi is doing Eric Omondi anafanya kitu ambacho ni kikubwa sana. Ujue niwe ndugu yangu, uko na mtoto mdogo kwa nyumba. Mtoto hata mkio, nasishangaa mkio Eric Omondi wanapata time ya kukaa naye kweli? Hapati time. Kwa nini? Muda mwingi Eric Omondi macho yake yote yameangalia kwa watu. Wameangalia watu. Eric Omondi anasaidia watu michango. Eric Omondi anatengenezea, anasaidia watu wengine wanalipa fee. Mpaka mwenye anajisahau. Mwenye anajisahau, ani mpaka anajielekeza. Tuseme sasa upendo wote mpaka ametoka mjao, amepewa watu wengine upendo. So ukiangalia mtu kama huyo anafanya kazi ya politics, kazi ya wanasiasa ambao nitakana wafanye. Wanasiasa ndio nitakana wafanye hizo vitu, wanasiasa ndio nitakana wakuwatumanishe Red Cross itoe watu kuiwape msaada. Sasa Eric Omondi ndio amekuwa Red Cross. Yeye ndiye anasaidia watu. Tuko na governor wetu. Eric Omondi amechukua majukumu ya governor. Lakini sijasema anayafanya governor pia anafanya mambo yake.
tunampenda Sakaja, but Komondi anafanya vitu vikubwa sana ndugu yangu. Hata kuna vitu vingine hatutaji kuelezea. Watu wanaona kama huyu jamaa ameenda crazy, but wewe unaona ameenda crazy. Wewe unaweza fanya hivyo. Unaweza toka kwenda kuokoa watu, wapeleke kwa nchi kavu, anaenda nyumba baada ya nyumba anatoa watu juu ya mabati, anawapeleka, anaweka mali sawa, anasaidia watu. Sina hizo mbao. Hauna hiyo uwezo kwa sababu nini? Mungu amempa hicho kipaji. So na Eric Omondi anafanya kitu ambacho chenye mtu wa kawaida hawezi kukifanya. Hata wewe nani hawezi kukifanya. Hiyo ni kazi ya Red Cross. Mimi naweza sema kwa Eric Omondi kitu ambacho anakifanya ni kitu kizuri, mimi nakubaliana na yeye. Mimi wala simpishi. Ila tu ni wasaidiane na Governor Sakaja wanyoshe kama kule Kibera njia za maji zipatikane. Watu wake kwa amani. Kuna watu wengine hata mali zao zilidoa. Wajua talala wapi, kuna wengine nyumba zao zilibebwa. Lakini wacha ni kuambia yote, na kuambia sasa hivi. Eric Omondi atasimama na wale watu ambao vitu vyao vimeenda. Ngoja, maji yatulie. Utaanza kuona watu wananunuliwa mattress. Na mwenye anaenda kufanya ni Eric Omondi. Hautaona mwanasiasa yote ambaye anafanya kitu kama hicho. Hautaona ndugu yangu. Hii nakuambia just for free. Utaona Eric Omondi atashikana na wale watu nyo wamepoteza vitu vyao, wenye wamepoteza nyumba, utaona anawasaidia, wanajenga nyumba, anasimama nao imara kwa sababu anajua hao ni wananchi wenzake. Lazima kwa mwenzako kukivamiwa lazima usimame na yeye, sio usimame kando. Na ni kitu ambacho Eric Omondi anakifanya. Yeah. So tukifunga historia ya mafuriko, wewe unaweza ku advise gava ifanyaje? Mimi changu mimi ni gava ameenda. Wale ma instructor ambao wanapewanga kazi ya kutengeneza barabara, one thing inatakana wajue, watengeneze njia za maji, watengeneze zile matunnel. Hapa Nairobi tungekuwa na tunnel, hapa Nairobi maji angekuwa yanasimama ovyo ovyo. Tungekuwa na tunnel za maana, hapa Nairobi tungaisikia mvuriko. Kule nani Kilimani tungekuwa na tunnel za maana kabisa, zinapeleka maji sehemu moja. Wanachimba tunnel underground, maji yanapita underground, vitu vingine vinaendelea. Na tunnel za make sure zinaangaliwa ziwe safi, ziziwe na vitu ambavyo vinazuilia maji kusimama. So yangu ni kuwa kuambia government wale washirika ambao wanatengeneza barabara, ma contractor wa make sure tunnel za maji zimeundwa before barabara complete, kwa sababu watu wanapewa contract au wamalizi wanajenga kama vinyo wamejenga hapa. Wamejenga hapa, angalia maji hata yamesimama hapo, ndio hayo, hayana pa kuenda juu, yametulia. Na akisimama hapo yanaleta maradhi, yanaleta mosquito. Watu wanaanza kugonjeka kwa sababu maji yakisimama sehemu moja yanaleta paka maradhi ambayo wengine wanafariki. So tunahitaji yale maji yakiondolewa. Basi watu wapate maisha. Yeah. Na kuna pia wale madereva ambao unaweza pata kama hii story ambayo tuliona jana. Yeah. Mto ilikuwa imejaa, but sasa mzee alidecide tu kupita. I think alikuwa na lori fulani ilikuwa imebeba mchanga. Alikuwa na watu almost 15. Ilipofika katikati ile lori ilisombwa. So I think pia madereva maybe unaweza kuongelesha kiasi wenyewe. Ndio nilisema mwanzo, madereva kama umeona maji yamejaa. Na haya maji yanakushinda ule uwezo wa kupita. Mbona usitulie? Exactly. Yale maji yaisha upite. Kwa sababu niliona hata kuna mwingine ameona lori limeanguka kando jamani. Naye anaingia na Nissan. Na mshangao mtu ana akili timamu ama mtu ana umomonyoko wa akili ama ana upungufu wa akili. Unaona watu kama wanakuanga na kitu ambayo inaitwa wanatuchanganya sana. Wanakuanga na kitu inaitwa obrosontosis, yani upungufu wa obrofondostic. Unajua in psychology tunaita obrofondostic na kingine. So wale watu wana upungufu ule wa Nisa na muona jamani, watu wangekufa bure. Mwingine alianguka na maji, sijui kama aliokolewa. Kwe. So akiona kama maji yanapita vile, inabaa utulie, maji yapite, alafu uendelee na safari. Kwe. Yeah.